Na ndio mimi naambia wakulima nikiwa hapa Uasin Gishu kwa sababu sehemu hii ya North Rift ndio mahali tunazalisha chakula kingi. Nataka wakulima wote wanisikize vizuri. Nimefanya mkutano juzi na viongozi wote na tumekubaliana ya kwamba tunataka tuwasajili wakulima wetu. Kila mkulima tunataka ujiandikize, utuambie uko na ekari ngapi na unahitaji mbolea kiasi gani. Ndio tuweze tukupatie hiyo mbolea. Mara nyingi tukileta mbolea hapa, mabroka na wakora na middlemen wanakuja wanaifanyia ukarabati, wananunua hiyo mbolea, mkulima baadaye anaenda kununua bei ikiwa imebadilika. So this time round, we want to make sure that fertilizer gets to every farmer directly without brokers, without middlemen, without people who change prices midway. Kwa hivyo, January, chiefs wote, assistant chiefs wote, pamoja na wale wazee wa mitaa wote, watashughulika na kuandikisha wakulima wetu wote katika taifa letu la Kenya, ndio tuweze kujua mkulima wewe ni nani, shamba yako ni ekari ngapi, mbolea unahitaji kiasi gani na unahitaji muda gani. Ndio tuweze tushughulike, ndio tuweke mpango maalum ya kuzalisha chakula, ndio tuweze kuondoa aibu ya njaa.